Ibrahim anaweka kona nzuri ile. Weka ndani kule Uganda moja. Uganda moja. Mlezi ule Kasozi Samson anakutana na kona iliyochongwa na Ibrahim Juma. Anaruka somersault. Alipiga kichwa kimoja mithili ya mshale hivi goalkeeper Alazal Malko. Hakuwa na cha kufanya. Mashabiki si wengi ambao wanashabikia Uganda. Goli ni moja kwa Uganda. Simba watoto hawa. Alipiga kichwa mbacho walinzi wa Ethiopia walimwacha mwenyewe. Free header. Akaweka kichwa kikali kambani. Uganda wanapata goli. Angalia walinzi wale walizubaa. Kipa hakuwa na cha kufanya zaidi ya kuona tu mpira unatokomea wavuni kule. Ni kweli kabisa, Malko mlinda mlango wa Ethiopia alikuwa hana la kufanya kwa sababu kichwa cha Kasozi Samson kilikuwa ni cha nguvu sana, na walinzi wa Ethiopia walifanya makosa sana kushindwa kuondoa ile mpira kwenye hatari. Mchezaji yule Uganda Kakaire ameshamwekea nafasi nzuri sasa ile. Moja, mbili, tatu, walinzi wawili. Pigwa chenga goalkeeper, mpira unaingia ndani kule. Hatimaye Abdul Wahedidi kati kati walinzi wawili anapita, goalkeeper anajichanganya. Itakuwa maeneo mengi ya Uganda ni furaha. Tazama, ilikuwa ni counter attack, walinzi wawili wote wanamfukuza, wakaona upepo tu ule, wakaona kivuli. Kipa Kalamba Chenga mlinzi akapambana, Aliman Nusrafia kule kule kwenye nyavu. 2-0 kwa Ethiopia. Abdul Waidi Idi ni sawasawa na ule msemo wa Waswahili wanaosema mgagana upwa haliwali mkavu, kwa sababu mara kadhaa amejitahidi kuweza kulazimisha kupata goli, alikuwa anashindwa hadi nilikuwa anasema kuna wakati inabidi aachie, lakini sasa penetration pass ambayo ilimkuta katikati ya walinzi wa timu ya taifa Ethiopia, mmoja wapo akiwemo jezi yake nambari 17 Caleb Mune. Mpira bado upo. Abdul Wahid anatafuta namna ya kuingia, watafuta goli lingine vijana wa Uganda. Gongeana uzuri kabisa, nafasi nyingine tena kule. Idi! Bala tatu kwa Uganda. Hii sasa ni 3-0. Anafunga goli lake la pili katika mchezo huu. Abdul Wahid Idi wakitoka nyuma kwa magoli matatu. Sijui kama inawezekana. Waligongeana vizuri sana. Abdul Wahid Idi alianzisha shambulizi, lakini pia ukimwangalia Hasaba akamwekea Abdul Wahid Idi, akaacha mkwaju ukaingia wavuni. Yeye ndiye alianzisha shambulizi hili, lakini naye Hasaba akamwekea safi sana. Ama kwa hakika Abdul Wahid Idi amekuwa ni mwiba mkali sana kwa mabeki hawa wa Ethiopia, na wameshindwa kabisa kumkaba katika siku ya leo, na amekuwa ni nguzo ya mashambulizi kwa upande wa Uganda. Ni mchezaji hatari sana. Shanda Ethiopia. Rabsan. Lefra nasema ni penalty. Weka hapo. Ethiopia wanapata mkwaju wa penalty. Swala wadogo. Andres Wajira. Penalty nzuri sana. Wanapata goli moja hapa Ethiopia. Sasa wameshaokota boli lile na kurudi katikati kwa haraka. Lakini Uganda mpaka sasa wanaonekana wana nafasi nzuri. Uganda unakwenda kucheza AFCON ya vijana chini ya umri wa miaka 17. Wanafurahia kweli kweli, wanaungana na mwenyeji Tanzania. Wakati huo huo wanashinda ubingwa huu na kuchukua kombe lile hapa uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Magoli matatu kwa moja kama walivyowafunga Serengeti Boys katika nusu finali. Sisi ni soka, burudani inaendelea.